Niseme wazi, namshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye kwa kila siku zinavyozidi kwenda anazidi kufungua riziki kwangu mimi na sasa mpaka kwa watoto wangu kuweza kupata riziki na kuweza kupunguza ugumu wa maisha. Tunajua wote hapa kwamba maisha ni ya Dar es Salaam au ya Tanzania ni magumu sana. So unapopata duka kama hili Kid Sit Shopping ambalo linakwenda kukusaidia kukulelea mtoto, manake hawa wanabeba jukumu la kumsaidia Ruby kwenye kila aina ya vitu vinavyohitajika kwa mtoto. Ina maana jukumu hilo mimi linanitoka, ina maana sisi watoto wa mjini tunaita kamserereko. Na serereka na Kid Sit Shopping. Wao ndio watajua mtoto wangu anavaa nini. Wao ndio watajua mtoto wangu anavaa kiatu gani. Kuna sherehe mtoto wangu ataonekana vipi? Chumba chake kitakuwaje anapolala mtoto? Kitanda chake kitakuwa kiko katika hadhi gani na kila kitu? Na soon tutaanza kuona baadhi ya vitu kwenye page ya mtoto mwenyewe Ruby ambaye tayari nimeshaifungua. Sasa hivi ukienda kwenye Instagram page ukiangalia imeandikwa Ruby Clay. Ruby Clay ambao ni sasa na kusema Ruby Clayton. Mimi naitwa Clayton, mtoto wangu anaitwa Ruby, mimi ndo baba yake. Msijivuruge, nimempima DNA zangu zote, pua ni kubwa vile vile, masikio the same, so sina wasiwasi na mtoto wangu Ruby. Na Kid City Shopping wamekuwa na mfumo huu kwa watu wengine walikuwa wanafanya. Mkumbuke jamani, Baba Levo anapanda ngazi. Zamani mambo haya tulikuwa tunaona kwa Tifa, sio nani. Diamond sio wewe peke yako, sasa hivi hata sisi tunakula mikataba ya watoto wetu kuwa mabalozi au soba na wa bidhaa mbalimbali. Ndio hivyo ndugu yangu. Na hapa zamani hapa kuna muda niliona mtoto wa Msechu, Peter Msechu alipawaga ubalozi hapa nadhani. Ni muda pekee wa kumfukuza mtoto wa Msechu ili aweze kuingia Ruby kwenye kwa sababu hakuna namna, Baba Levo ndo amekamata kijiji. Peter Msechu na tumbo lako, mtoto wako ubalozi wake unaisha mwezi ujao, mtoto wangu anaendelea kwa sababu hakuna namna. Mimi niwashukuru sana Kids Shopping kwa kuona kwamba mtoto wangu Ruby anafaa kuwa balozi katika duka lenu. Ni duka ambalo lina vitu vya kila aina, lina vitu vya hadhi zote. Afu ni japokuwa ni bei rahisi, lakini kwa majukumu yangu mimi kwangu lingekuwa ni jukumu zito sana kuhakikisha mtoto anapata mavitanda, anapata magodoro mazuri, anapata magauni mazuri. Nimemwona huu mdoli unafanana na mtoto wangu the same. Ni the same. Kagauni kama haka, ndugu yangu nikinyanyuka hapa na nyanyuka nako ili kwenda kutesti mitambo. Lakini leo sijaja na Ruby kwa sababu hajafikisha siku 40. Na sio vizuri kumzululisha mtoto akiwa hajafikisha siku 40. Na nimekuja kusign, lakini tunakwenda kufanya 40 ya Ruby. Vile vile Diamond alivyokuwa anafanya kwa kina Tifa na sisi tunafanya sasa hivi. Hela zipo, wadhamini wapo, au sio bwana? Tunao Kids Sit Shopping, tunao David Sportwear, tunao Biko Sport, tunao Silent Ocean, tunao GSM, tunao Wasafi TV, tunaye Diamond, au sio bwana? Pia tutamfuata Shilole. Japokuwa Shilole sometime amekuwa ni mtu ambaye ukimwelezea vitu ambavyo vya mafanikio unaona anafurahi, lakini ukimwangalia usoni vizuri ni ukimzoom ni kama kuna maumivu anayapata. Also bwana, sasa mimi nimwambie tu Shilole, watoto wake ni wakubwa, hawakupata ubalozi kwa sababu ya namna alivyowa treat. Also bwana, sasa hivi wasubirie tu, wataolewa, atapata mahali, sio ubalozi tena, na aache kuumia. Kwa sababu unajua mtu ambaye amekusaidia ukakua ukaanza kupata riziki, akianza kuumia pale unapopata mafanikio unaanza kumshangaa. Unajua zamani hata wakati Harmonize anatoka WCB, mimi nilishangaa kuona WCB kama walikuwa na eti wanataka kumind, na wakati wao walimtengeneza awe mkubwa and then baadaye aende akajitegemee, au sio bwana? Lakini baadaye nimekuja kugundua kwa nini walimind, ni kwa sababu baadaye alianza kugeuka na kuanza kushambulia tena zile sehemu ambazo zilimtobolesha akatoboa. So kwa upande wangu mimi nashukuru sana Kids Sit Shopping, na ninawakaribisha watu wote waliopo Dar es Salaam na hata waliopo nje ya Dar es Salaam wafike hapa mtaa wa Sikukuu na Tandamti kuweza kushuhudia maajabu ya duka la vitu vya watoto. Sio unaenda kununua kitu cha mtoto anavaa tu mara mbili, akivaa kanipi mara tatu, akikakojolea mara mbili mara tatu,
kanepi kameisha. Hapa kuna vitu ambavyo ni OG kabisa, original. That one na mimi nilikuja nikalikagua duka, nikaona ili duka lina hadhi ya kuwa mtoto wangu kuwa ambassador wa duka hili. Sababu hili sio duka pekee, ni kama supermarket ya watoto. Sasa kuna mtu anakuwa balozi wa Flame na yeye anaona hili ni duka kubwa, unaweza ukapotea humu kids shopping center. So nashukuru sana marketing manager kwa kumchagua mwanangu. Naendelea kuwashukuru sana na naamini tutafanya kazi kwa pamoja kwa muda wote, na Ruby kwa sasa yupo katika mikono yenu, muonekano wake wote popote anapokwenda. Mimi nawaachieni nyie ndugu yangu, muhakikishe mtoto anang'aa. Mtoto wangu ataalikwa kwenye birthday mbalimbali. Au sio bwana, kwa mkimona mtoto wangu amevaaje mjue ni wajomba. So kuanzia sasa nimewaambieni tena, narudia Instagram page ya mtoto wangu inaitwa Ruby Clay au unaweza bwana Ruby Clay, ambayo ipo sasa hivi nadhani nimeiposti sasa hivi na kwenda kwenye followers, lazima atapiga followers ma 10k 20k. Ni mtoto wa star. Wale nilo nashukuru sana. Sasa nadhani kinachofuata ni kusign. Yes. Bwana nisome ndugu yangu. So wewe unasema wewe atapewa 300,000. Eh, hapo ni sawa. Ah, sasa mkataba nilotumiwa na huu unaweza kukuta hapa kwenye kusign. Kwa kuna kitu kimoja kinaitwa change cover. Kana ni majanga. Lakini yenyewe ndugu yangu. Kwa leo peke yake anapewa voucher milioni 2. Au mama yake akija. Ni mama yake akija. Eh, milioni 2. Au nipe voucher niende nao nimpelekee mama yake aje nayo. Eh? Nani? Aje baba mtoto bwana acha mbwa. Ni voucher au ni hela? Anaenda kushinda kwa shuruwa leo. Sports tu idabu 2 iwe 4. Okay, hapa Serafina, a moja. Eh, bo ni mama yake sasa. Nasuduke. Hapa ni nyie. Kwa ndugu zangu mambo ni mazuri. Wakati kiongozi na sign, kama mna swali lolote na hoja, leo tutajibu hapa haraka wakati tunaelekea. Na nimeelezea wazi kwamba mtanisame kwamba nawaita mara kwa mara, lakini niliwaambieni kwamba barozi ziko nyingi, na Mungu akisaidia, kama sio kesho kutwa, tunasaini mkataba mwingine wa kuwa barozi wa kampuni nyingine tofauti, ambayo sasa sio mtoto tena ni mimi. Nimejaribu kuforce level, wanamkataa, naye pua itakuwa ni kubwa sana. So siku mbili au tatu tutaitana tena tukutane kwa ajili ya kuhakikisha watu wanajua mafanikio yanayotokana na kuwa karibu na Diamond Platinum. Kila siku naambieni Diamond anachotokea kukifanya kwangu ni kunisaidia, kunipa backup, kunibeba tu mgongoni kwake. Sihitaji hela zake. Naomba muende mkamfikishie taarifa bwana Diamond Platinum. Sihitaji hela zake. Ninachohitaji ni hii support anayonipa, kuweka mgongo wake, kusema baba levo kanyaga mgongo wangu uende ukatafute riziki. Na mimi ndio yule anasema kunguru wa Nuhu nikisharuka. So kwa mimi namshukuru sana Diamond Platinum kwa hicho anachokifanya, kwa kunisupport, kunitafutia some deals, kuhakikisha napata riziki na mimi niweze kuwa tajiri kama matajiri wengine. Baba levo una kitu kile asiyosema na kwa tatizo. Ndio. Kwa nini niseme wazi, kila mtoto ana bahati yake, lakini pia hawa kids shopping wanadili kuanzia na mtoto mdogo kabisa. Unaelewa bwana? Sasa kuchukua mtoto mkubwa, tafsiri yake ni kwamba atawahi kumaliza muda, hata kwa sababu atapita nguo
kabla ya hawa hamu yao haija waisha. Lakini Ruby sasa hivi tumeenda kwa sababu mimi mwenyewe nimesema